Hello, mambo vipi? It's me again, I'm Kandi, and this is Kandi Digital Tanzania. So, leo nitakuelekeza kitu kimoja ambacho watu wengi wamekuwa wanakosea. Hasa wale entrepreneurs ambao wanafanya biashara mbalimbali, hasa pale wanapokuwa wanatuwekea links ili tuende kwenye sehemu zingine, kwenye sites zingine za kwao ambazo wanaweka biashara zao. So nitakuelekeza jinsi gani unaweka sehemu sahihi link yako ili mtu akiiona kwanza inakuwa inasomeka, lakini pia akibonyeza iweze kumfikisha kule ambapo unahitaji. So leo nitaenda kukuelekeza sehemu sahihi ambayo unatakiwa wewe uweke link yako ili mtu akibonyeza tu imfikishe huko. So kitu cha kwanza tutachotakiwa ukifanya ni kuingia kwenye Instagram, lakini pia nitakuelekeza wapi ambapo watu wengi huweka ambapo si sahihi. Then nitakuelekeza sehemu gani ya kuweka. So kitu cha kwanza tutaingia kwenye Instagram yetu. So hapo ndo nimeshaingia kwenye Instagram. Oh wow, Kenya. Okay, so nikiwa hapa hii sehemu ambayo I think kila mmoja anajua kiingia kwenye Instagram, kitu cha kwanza tutakutana nacho ni hichi. So achana na hicho. By the way lazima ulike. Yeah. Ukiona kitu chochote cha Kandi, Kandi graphics, Kandi technology, Kandi podcast, make sure una like. Yeah. Tusambaze upendo, tusapotiane. So kitu cha kwanza tutakiwa kufanya ni kuingia kwenye profile yako. So kama una run profile zaidi ya moja, ukikandamiza hapa utaziona profile zako zote. Lakini kama ni moja, ukibonyeza tu hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye profile yako kwenye dashboard. So ukiamba kwenye dashboard, sehemu ambayo unatakiwa kuingia kwa ajili ya kuedit biography. Of course ni maarufu, utaingia kwenye edit profile. So ukishaingia kwenye edit profile kuna vitu vingi, kuna name, kuna username, kuna pronouns, kuna biography. Watu wengi wanafanya makosa hapa. So sisi tutaenda kwenye YouTube. Tukishaenda kwenye YouTube, YouTube ndo hii, tutaenda kuchukua link ya Kandi Digital Tanzania. So tukishakuja hapa tutaingia kwenye profile yetu ya Kandi kama kawaida. Then tutakuja kwenye video hii hapa mathalan. Kwenye video hii tutakuja hapa kwenye vidoti vitatu. Okay, sorry. Tutaibonyeza hiyo video. Tukishabonyeza video hiyo, tutabonyeza kwenye share, tutacopy link, tutarudi kwenye Instagram. Yes. Tukisharudi kwenye Instagram, watu huwa wanafanya hivi. Anakuja hapa mathalan kwenye biography, anatoa mathalan anaweka link yake. Alafu anakuja hapa, anaandika bonyeza link hii, bonyeza link hii. Okay, anabonyeza okay. So itaload alafu baadaye itafanyaje? Itasave. So ikisha save, akitoka hapa link yake inakuwa hapo. So link yake ikiwa hapa then tutafanya kitu kimoja. Tutaingia kwenye account yangu ya Kandi Graphics. Shingia kwenye Kandi Graphics. Tuta search ile jina Kandi Digital. Hiyo hapo imekuja. So tutabonyeza hapo. So nikiwa kama mgeni ambaye nikibonyeza hapa kwenye hii link hainipeleki popote. Hainipeleki sehemu yoyote. Sinaelewana, hainipeleki sehemu, yani haikupeleki sehemu yoyote. So ukiwa unafanyia mazoezi haya hichi kitu, jaribu na wewe kufanya hivi. Anza kutengeneza makosa, alafu baadaye ukatengeneza solution kama mimi nitaenda kuelekeza hapa. So haikubali. Kiufupi haikubali. So mimi nitachokifanya, nitabonyeza pale, nitarudi kwenye page yangu ambayo ndo tunatumia hapa kukuelekezea, ambayo ni Kandi Digital Tanzania. Of course ndio page yetu rasmi ya Kandi Digital Tanzania, lakini pia hakikisha una follow page hii ili kupata updates zote zinazohusiana na masuala ya graphics design, lakini pia digital technology, lakini pia podcast zote zitakuwa zinapostiwa hapa. So tutarudi kwenye profile yetu kama kawaida. Tutarudi kwenye profile yetu, tutarudi kwenye edit. Link yetu hapa tutaitoa hapo, tutaandika mathalan kama tulivyokuwa tumeandika graphics. Hapa ndo una set nani yako, una set hiyo biography yako, unaitengeneza vizuri. Alafu utakuja technology au tech,
kifupi chake. So tutaweka nafasi, tutabonyeza hiyo, afu tutakuja podcast, then tutabonyeza hiyo alama ya tick, then tutakuja hapo, jina liko sawa, kila kitu kiko sawa hapo. So sehemu sahihi ambayo unatakiwa uweke link yako ni hii hapa iliyoandikwa add link au add channel. So utabonyeza add link, then utabonyeza hapo, utakandamiza hapo kama ulicopy kule, then utabonyeza paste, alafu utakuja hapo utaandika YouTube mathalan. YouTube. Unaweza kaandika jina lolote, unaweza kaandika jina la kule uloandika YouTube kule, au kaandika jina ambalo wewe unahitaji kuna nini, au kaandika link, jina lolote, lakini sisi tutaandika YouTube. So hivyo, au tunaweza kaandika vile as ilivyo. So that's it. After bonyeza tiki. So tukishabonyeza tiki, link yetu ile pale. So tutatoka huko. Alafu so tutaangalia kitu kingine hapa kwenye page. Unaweza ukaiunganisha Instagram yako na page yako ya Facebook. So hivyo. Lakini pia kwenye category hapa ukitaka kuja kubadilisha, utabonyeza hivyo uje kuchagua category ambayo inahusika na nani yako. Kwa mfano hii hapa inahusika na digital, tutaandika digital. Tutaandika digital creator. It's okay. Fine. Itakuwa hivyo. So hapo utakuwa tayari umemaliza kuset biography yako. Kwa ufupi, kuna vitu vingi actually, lakini sisi tuna nani, na pia kama unavyoona hapo kwenye link wamekuwekea idadi ya link ambazo wameziweka. Unaweza kuweka link hata 10. Unaweza kuweka Facebook, Twitter, Instagram kama unayo nyingine, lakini pia unaweza kuweka link nyingi. LinkedIn zote unaweza kuweka. Yeah, so hivyo. So tukishamaliza hapo biography yetu iko hivi. So hii link kama unavyoona hapo, nikiibonyeza moja kwa moja itanipeleka kwenye YouTube yangu. So kama unavyoona ina load, then hapa nitabonyeza confirm allow links history. Yes. So kiangalia hapo, unaona? So ni Kandi Digital Tanzania. Okay, tuna subscribe. Yes, hello mobile viewers, me again I'm Kandi, and this is Kandi Graphic Tanzania and Kandi Technology Tanzania. So mara nyingine tena, kwa mara ya pili tunakutana hapa kwenye video kwenye nani yetu, kwenye Instagram yetu, bado tuko hapo. So tukirudi hapa, nikija kuview as guest, kwa mfano nikija hapa kwenye Kandi Graphics Tanzania, nikija hapa nikirudi kwenye search, nikienda hapa nikikuta ile, nikisearch ile Kandi Digital, nikibonyeza hapa nipo kama guest, yani kama mtu ambaye si owner wa hii account. So nikija nikibonyeza hapo, moja kwa moja inanipeleka vile vile kwenye nani. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaweka link yako na ikasomeka kwenye biography ya Instagram, au wengine wanaita bio au